wa min al-makhatiri, sikiliza hapa mambo ya msingi sana haya, wa min al-makhatiri allati tahulu baina al-ummati wa tatbiqi wasiyati rasuliha, na miongoni mwa mambo ya hatari ambayo yanazuia baina ya umma wa Kiislamu na baina ya kutekeleza wasia wa mtume wa umma huu, huwa ma yusamma bil mudaharat, ni yale yenye kuitwa maandamano wal masirat, na watu kutoka barabarani. Ulama wanasema miongoni mwa mambo ya hatari ambayo watu wakiyaachia yanauvunja moja kwa moja wasia huu wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni hizi fujo zenye kuitwa al-mudaharat, maandamano, wengine huita al-masirat. Watu wakatoka makundi kwa makundi wakajaa katika njia wanazopita watu, katika viwanja vya wazi, wakitoa malalamiko yao na wakiwa na nembo na kauli mbiu mbalimbali za kudai haki au kuondoshewa ukandamizaji. Jambo hili la maandamano, maulama wanasema ni katika mambo ambayo yanauvunja wasia wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini? Tutaona hapa katika maandamano na watu kutoka mabarabarani kufanya fujo, upatikana yote yale ambayo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuhusia kwamba ni mambo matukufu. Kwenye maandamano zinamwagwa damu, huwezi kukabisha, utalikubali. Damu zinamwagwa, watu watauawa, wengine kujeruhiwa kwa namna yoyote. Kwenye maandamano mali hupotea, watu wakapoteza mali kwenye maandamano, heshima huvunjwa kwa namna mbalimbali. Hili jambo ni katika mambo ya hatari. Ulama wanasema almudaharat wal masirat laha mafasid, haya maandamano, migomo, kutoka manjiani na kutembea kuonyesha chuki na hasira ya kitu fulani, ni katika mambo yenye uharibifu mkubwa. Kwa uchache nitawanukulia machache sana ambayo yanahusiana na jambo hili ili nimalizie hotuba yangu. Katika mafasid, mambo mabaya yanayobebwa na maandamano, wanasema ulama, kuna jambo la kwanza, almafasid alamniyah walijtimaiyah, kuna uharibifu wa kiusalama na uharibifu wa kijamii. Hili jambo linaletwa na maandamano. Uharibifu wa kiusalama na uharibifu wa kijamii unaletwa na maandamano. Wanasema katika uharibifu wa kijamii na wa kiusalama ni za'za'atul istiqrar, ni kutikisika utulivu uliopo. Kad tatahawal mudaharat, maulama wanasema maandamano wakati wowote yanaweza yakabadilika ila amali shaqfin wa unfin, yanaweza yakabadilika yakaenda katika matendo ya fujo na matendo ya ukatili, tuaddi ila iraqati dima, matendo haya yakapelekea kwenye kuzimwaga damu, wa intihaki al-a'rad, na kwenye kuzivunja heshima, wa ta'attul al-ibadat, na kwenye kuziharibu ibada. Maulama wanatuambia miongoni mwa maharibifu ya maandamano ya kiusalama na kijamii ni kwa maandamano yanahatarisha utulivu wa watu. Wakati wowote maandamano yanaweza yakabadilika yakawa fujo, maandamano yakawa ukatili, yakapelekea kumwaga damu pasi na hatia, yakapelekea kuvunja heshima, bali hata kusimama ibada. Billahi alaykum, na hapa kwa Allah, hebu angalieni nchi ambazo zilifanya maandamano ni sehemu katika siasa zao au ni sehemu ya njia za kudai haki. Angalieni baadhi ya nchi za Kiislamu zilivyoharibiwa na maandamano haya, mpaka leo hazitawaliki na mpaka leo wanajuta yaliyotokea. Na maulama hawa walitoa tahadhari hizi kwamba hii mifumo si yetu, ni mifumo ya makafiri, msilete mambo haya katika miji ya Kiislamu, yatawaangamiza hayo. Hawakusikia haya yanayozungumzwa, umwagaji wa damu katika maandamano ya maeneo mbalimbali unapatikana, lakini kuvunja heshima. Ukasikia matendo ya ubakaji, wanawake wamebakwa kwenye maandamano, ukasikia watoto wamepotea haonekani walipo, wengine wanajisiwa, yanafanyika haya, bali ibada zikavunjika,
ikawa huwezi kuja msikitini kuswali jamaa wala huwezi kuja kuswali Jumaa kwa sababu hii. Fujo zikiingia hakuna ibada, hakuna kusoma ilmu, madarasa zinafungwa, ile kheri ambayo walikuwa wanaipata watu kwenye ibada mbalimbali za kukusanyika hukosekana kwa sababu utulivu umeondoka. Haya ni katika mabalaa yanayoletwa na maandamano kwa upande wa usalama na upande wa kijamii. Lakini katika mafasid ya maandamano, almafasid aliktisadia, ulama wanasema ni uharibifu wa kiuchumi unaletwa na maandamano. Wanasema kupitia maandamano inapatikana intisharu fawda, kuenea fujo katika miji, wastighlalu kharijin anil qanun wal mujrimin hadhihi tajamuat, na hii ni fursa wanaitumia wale waovu, watu ambao hawatii sheria, na wale watu wenye roho mbaya za uovu hutumia fursa ya mikusanyiko hii kufanya mambo yao. Mara nyingine si watu wote wanaotoka kwenye maandamano wana nia mbaya, pana wengine nia yao ni nzuri, watoke labda mtawala amewaudhi au kuna haki zao hawapati, watoke tu na mabango yao mawili matatu, tunaomba hiki, tupeni kile, usitufanyie hiki, watatembea wenyewe kisha warudi. Mara nyingine pana waandamanaji, hayo ndio malengo yao, mambo ya kawaida tu ambayo inaonekana hakuna neno, lakini unapohamasisha watu watoke kudai haki zao kwa mtindo huu, unachukua dhamana kwa watu wote kwamba watakuwa na malengo kama ya kwako, watatoka kweli wayachunge hayo ambayo wewe unayazungumza. Ulama wa Kiislamu wasema hapana. Unapowatoa watu kwenye maandamano huwezi kuchunga dhamana. Pana watu waovu, wezi, vibaka, wahuni na watu wengine hutumia hii ni fursa kwa ajili ya kuhujumu vitu vya watu. Hicho ndio ambacho ulama wanasema, na ndio maana wanazuia. Kwa hivyo watatoka baadhi ya watu wenye malengo yao mabaya na kuanza kufanya matendo mabaya, lilqiyami bi'amali nahbi, wataanza kufanya matendo ya uporaji, wasalbi, matendo ya kuhodhi mali za watu, wali'tidai ala mumtalakati nnas, na kufanyia uadui rasilimali za watu. Watu wataharibu viwanda vya watu, maduka ya watu, vituo vya mafuta vya watu, magari ya watu, wataanza kuangamiza. Wa takhrib almunshaat alhayawiya, watu watavihujumu vyanzo vya mapato, miundo mbinu itaharibiwa, umeme, maji na maeneo mengine, ofisi za umma, mahospitali, mashule. Watu wataharibu vitu vingi ambavyo ndio vyanzo vya uhai wa maisha ya watu. Haya maneno yanaeleza maulama hawa, wa takhrib almunshaat alhayawiya, na kuharibu vyanzo vya uhai wa nchi na watu. Nyinyi mnafuatilia habari mbalimbali na mnajua haya maandamano. Maulama hawa hawazungumzi mambo ambayo nyinyi hamuyajui au wanabuni mambo ambayo hakuna. Angalieni maandamano namna yanavyoharibu miundombinu katika nchi zenye maandamano. Watu watakata madaraja, watakata barabara, watu watashambulia vyanzo vya ustawi. Wengine wanasema kazime transformer fulani kule, mkailipua ile, kata maji yasiende huko. Balaa. Watashambulia biashara za watu, yatashambuliwa mahospitali. Kuna maeneo yalichomwa mpaka mashule katika dunia hii kwa sababu ya mudhaharat na lugha ya kudai haki. Fuatilia maandamano yaliyotokea Misri miaka ya hivi karibuni, balaa lililotokea katika nchi ile kwa sababu ya maandamano. Lau si Allah kuwahifadhi watu wa Misri na kumpata mtawala mwenye mkono wa chuma aliyesimama kudhibiti jambo hili, ndio ile Misri unaiona leo, lakini ilikuwa imezama ile. Mbona mnajizima akili? Mambo ya mazungumzo mnayajua. Maandamano haya yalizuiwa kwa nguvu, baadhi ya watu wakatiwa jela, wengine waliuawa na serikali ile, wengine mpaka leo ni wagonjwa, walipata vilema, ndio pakatulia pale. Kwa sababu gani? Yale mafsada yalionekana. Choma hospitali, choma shule, vunja madaraja, vamia biashara za watu. La, maulama wanaeleza kwamba haya yanapatikana kwenye maandamano
kwa kupitia watu waovu ambao nyinyi ndio mmewakusanya. Lakini pia pana balaa zaidi ya hapo, shalal harakati al-iktisadiyya, pana kupoa kabisa shughuli zote za kiuchumi. Shughuli za kiuchumi zina paralyze, hakuna mahala kwenye maandamano pana kazi za kiuchumi tena. Wengine wanaambia tukianza hakuna kuyamaliza, kiwasha kiwake kisizime. Ina maana hapo hakuna kazi, hakuna kuuza, hakuna kununua, hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda kiwandani. Na mmeionja joto ya jiwe kidogo tu kwenye 29 Oktoba. Mliona Allah alituonyesha neema tulionayo katika nchi hii, na kwamba tusijaribu kuichezea. Hebu angalia zile siku chache, kile kikaango na lile joto ambalo tulilipitia, hata wale ambao hawahusiki na yale madai ya wanasiasa, lakini jambo liliwakuta. Shari ya mambo yale yaliwadhuru watu wote. Sikwambii mambo haya yakiachiwa yakawa halali sasa, yakawa yafaa sasa, yakaungwa mkono, yakashabikiwa, balaa lake litakuwa kubwa zaidi. Mafsada mengine ya tatu ambayo ninayataja hapa, waliwataja maulama, almafasidu siyasiya. Ulama wanasema ni uharibifu wa kisiasa unapatikana kupitia maandamano. Almudhaharatu dhidi alhukam, watu ikiwa wanaandamana, ulama wanasema dhidi ya watawala, kama ni raia wametoka wanaandamana dhidi ya watawala, wanasema ulama tuaddu naw'an min alkhuruj. Hili linahesabika ni katika aina za uasi alladhi yuaddi ila shaqi asa ta'a, jambo ambalo hupelekea kuondosha nidhamu ya utii kwa watawala. Na sisi ahlus sunna as-salafiyun ni msingi wa da'wa yetu taa kwa watawala, na pale watawala wanapokengeuka hawaondoshwi kwa fujo na mapinduzi. Mambo hayo yanawaangamiza watu wengi na hasa wanyonge. Ahlus sunna wameufunga mlango huu, mlango wa mapinduzi na kuwaasi watawala, hata kama ni madhalimu. Tunasoma katika mlango wa itikadi hapa namna ya kuwaondoa, si kuwapindua au kufanya maandamano. Utaratibu wa kutaamali, kuamiliana na dhulma ya mtawala, na namna ya kumpa nasaha na kumkumbusha Allah na kumdai haki umeelezwa na Ahlus Sunna. Tena akikubali nasaha zenu alhamdulillah, na kama akizipuuza, Mtume anatuambia mmeshatimiza wajibu wenu. Hii si lugha ya uoga, hii ni lugha ya Kiislamu, dini ambayo mafundisho yake ni wahi. Allah anawajua viumbe wake. Sheria ya Kiislamu imekuja kwa ajili ya kuwaboresha viumbe. Hatuhitaji mwana falsafa wala msomi gani kutufundisha namna ya kudili na watawala. Uislamu unatufundisha sisi. Kwa hiyo mambo ya maandamano yanaharibu utiifu kwa mtawala na ni shari. Sisi hatuyafanyi mambo hayo, bali mambo haya huibua fitna nyingi na udhoofisha dola na kudhoofisha taasisi zake, bali kudhoofisha vyombo vya kiusalama vikashughulika na mambo ya kijinga badala ya kusimamia mambo ya msingi. Inawezekana usielewe sasa, lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala asikupitishe katika mabalaa kwenye nchi ambazo ziliyapokea mambo haya. Nikimalizia hotuba yangu, haya ni baadhi ya mafasi ya mambo yenye kuitwa al-mudhaharat wal masirat. Kuna baadhi ya fatawa chache nizimalizie kuzisoma hapa, ziko nyingi, nisome chache fupi fupi. Aqwalul ulama fi hukm al-mudhaharat bil-ikhtisar, baadhi ya kauli za ulama katika hukumu ya haya maandamano kwa ufupi. Yakulu al-imam al-alim Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullah, alipoulizwa kuhusiana na maandamano akasema, laysat ilajan, maandamano sio tiba ya matatizo, wa hiya min asbabil fitani washurur wa dhulmi nnas, na haya maandamano ni katika sababu za fitna na shari, katika sababu za kuwadhulumu watu. Huyu ni Ibn Baz rahimahullah. Al-Imam al-Mufti al-Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah al-Sheikh, mufti aliyefariki Saudia kabla ya huyo aliyo sasa, yeye alisema kuhusu maandamano, fawdawiyatu, maandamano ni fujo tu, min unasin ladaihim fasadu tasawurin, maandamano huletwa na watu ambao wana uharibifu wa kuyapima mambo. Maandamano ukiona watu wanayashabikia, Sheikh anasema wa min unasin
ladaihim fasadu tasawurin, na maandamano hutokea kwa watu ambao wana uharibifu wa kuyapima mambo vizuri. Ni watu ambao hawako sawa kwenye kuyapima mambo. Utasema mmetukana alimu wa qillatu idraki lilmasalih, na ni watu ambao wana uchache wa kuyapima maslahi. Mtu akisema bora iwe mbaya, huyo ni kilaza, hajapima maslahi ya ubaya na uzuri na hali ambayo yuko nayo sasa, na ikiwa mbaya atakuwaje. Alimu anasema maandamano yanazalishwa na watu ambao kwanza wameharibikiwa katika namna nzuri ya kuyapima mambo, moja. Pili, wana uchache wa kuyadiriki maslahi. Sasa hebu niambie, tuache kuwasikiliza wazee hawa ulama ambao wametoka mvi kwa kuitetea da'wa na haki, wana khibra katika mambo, wana ilmu ya Allah. Tuwasikilize vijana wa leo hawa, tuwasikilize wasakatonge, watu wenye malengo ya kupata dola na malengo ya kufanikiwa. Tuwasikilize hao watu ambao wanatafuta maslahi yao na kupata vyeo, wanaona wenzao wanafaidi. Tuache kuwasikiliza maulama, tuwasikilize watu wale? La abada. Huyu ni Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah al-Sheikh Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah alipoulizwa kuhusiana na maandamano asema amrun hadith, ni jambo la kuzuka hilo, lam yakun ma'rufan bi'ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal khulafa, halikuwa ni jambo lenye kujulikana maandamano katika zama za Mtume alayhi salam wala makhalifa, si katika njia za kudai haki kwa mujibu wa Uislamu, ni jambo la bid'ah. Akasema wahia munkar, nayo hayo maandamano ni munkar. Al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala alipoulizwa kuhusiana na maandamano, maneno yake mashuhuri anasema laysat min a'mali al-muslimin, maandamano si katika matendo ya Waislamu, wal huququ yutahassalu alaiha duna tashwishi, na haki zinafikiwa bila fujo. Ziko namna za busara za kudai haki kwa watawala, wakitupa alhamdulillah, wasipotupa yuko Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni hakimu wetu sisi na wao, na Allah ni mwadilifu kwenye hukumu zake, lakini haki hazidai kwa fujo. Sheikh Fawzan anasema hivyo. Nimalizie na fatwa ya al-Allama Saleh al-Luhaidan rahimahullah ta'ala, anasema kuhusu maandamano, a'malun jahiliyatun, maandamano ni matendo ya kijahilia, ma anzalallahu biha min sultan, hajateremsha Allah kwa hayo maandamano hoja yoyote. Wayahsul biha, na upatikana kupitia maandamano tadmirun wa fasad, maangamivu na ufisadi. Haulai ulamaul umma, hawa ndio maulama wetu, almutawaffa minhum wal ahya, kuna waliokufa ambao wameyasema haya na wengine mpaka leo wako hai wameyazungumza maneno haya. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mambo yenye kuharibu wasia wa Mtume alayhi salatu wasalam, na tulipinge jambo hili, ni almudhaharat wal masirat, mambo ya maandamano na migomo na watu kujaa barabarani na kuleta fujo, ni katika mambo yanavunja usia tuliopewa na Mtume alayhi salatu wasalam, usia wa kuchunga mali, usia wa kuchunga damu, usia wa kuchunga heshima, unavunjwa na maandamano. Kwa hivyo hili jambo halikubaliki. Kwa katika mambo ambayo tunayakemea ni mambo haya ya maandamano kwa sababu ya shari yake. Sasa nichukue fursa hii kuinasihi nafsi yangu na Waislamu wenzangu ambao wamehudhuria katika msikiti huu, msikiti wetu huu, Masjid Abi Dharr Jundub ibn Junada Bimoshi, uko mbali na vitendo hivi vya fujo. Tunasikia kwenye mitandao ya kijamii, tunawasikia baadhi ya wanasiasa, wanaharakati walio ndani ya nchi, walio nje ya nchi, ambao harakati zao ni kutafuta tonge. Tunawasikia wanahamasisha kitu kinaitwa maandamano, kwamba tarehe 7 mwezi huu wa 7 watakiwasha wao, watafanya maandamano wao kudai haki kadha wakati wana malalamiko yao kwa watawala. Kwa hivyo wanahamasisha wananchi wengine waunge mkono, watu waingie barabarani wafanye maandamano ili kupewa hizo haki. Sisi tunasema msimamo wa dini yetu kwa mujibu wa Uislamu na da'wa ya ahli sunna wal jamaa, ni haramu matendo haya, na njia hizi si njia sahihi za kudai haki,
na hazina hatima njema. Fatawa nimewasomea hapa, na hawa ndio viongozi wetu wa kiroho ambao sisi tunawatii na kuwasikiliza kuliko hao viongozi wenu. Wakitueleza maneno tunayaelewa, na hawa ndio wakuu. Wanapozungumza, wewe mtoto usiposikia, wallahi utavunjika mguu na pengine ukavunjika shingo. Na kuna wenzako wamedhulika walipowakiuka maulama hawa. Algeria walipokatazwa maandamano wakati kina Sheikh Al-Albani rahimahullah wakiwa hai, kina Al-Allama Ibn Baz wakiwa hai, wale jamaa wa chama cha Fisi wale wakawabeza maulama, hawakuwasikiliza. Kilipowaka Algeria, Jazair, idhaa za radio na television huko Algeria ikawa zinaweka fatawa za maulama, fatwa ya Sheikh Al-Albani, Ibn Bazi juu ya uharamu wa maandamano, uharamu wa migomo, kuwatii watawala. Radio sasa zikatoa ujumbe ule ule ambao maulama walisema, wao wakawapinga. Lakini baada ya kuudhika na damu kumwagika, miji ikavunjwa, rasilimali zikapotea, wanawake wakabakwa, watoto walinyanyisiwa, baadaye ndio akili zikarudi kwa ulama. Sisi hatukubali tuharibikiwe wakati maneno haya tunayajua. Tutabakia katika mstari wa da'wa yetu sisi na maandamano mbalimbali. Hiyo Sabasaba kwetu sisi siku ya kawaida. Tutafanya ibada zetu, tutafanya shughuli zetu, tutaendelea kuangalia familia zetu. Hatuna mahusiano na maandamano, na eneo letu hili linalotuzunguka tutalilinda. Na wewe jipendekeze, njoo chochora uje hapa kujichanganya na sisi kuletea upumbavu. Maana wakati mwingine hawa watu wajinga wasakatonge hawa tusiwachekee. Jamaa jahazi litazama hili, watazamisha mkumbwi huu, tutaharibikiwa sote kwa ajili ya watu wajinga wawili watatu. Nazungumza maneno haya kwa msukumo wa da'wa na dini. Wallahu yashhad, sina connection na mtu yoyote, wala sijuani na mtawala wowote, wala sijatumwa na mtu yoyote wa Rabbi. Na kama nina connection na yoyote katika watawala wa nchi hii kwamba nizungumze maneno haya, Allah niangamize mimi na kizazi changu. Na nyinyi mkiona wallahu yastajibu du'a, na yazungumza haya tadayunan kwa ajili ya dini ya Allah, sina connection na yoyote, lakini hii ni dini yetu. Hili jambo lina maslahi na sisi, na kama lina maslahi na watawala pia, hiyo ni kheri. Watakuwa wametii dini yetu, na pengine ikawa ni sababu ya wao kuwa wasikivu tunapowaambia mambo ya msingi ambayo ni haki za watu. Lakini tusitumie njia hizi za fujo, tukaichoma nchi yetu kwa mikono yetu, tukachoma kheri zetu kwa mikono